wala ambao wanaanza kujiingiza ujanja kwa watoto wasichana, mimi najua pande hii wanaumwa mnaoa watoto. Si ndio bwana? Eh? Sasa hivi wananyemelea watoto shule. Wakale na Wakuria. Eh? Kiona kifaranga rika hii. Wewe mate natetemeka na magika hivi. Mtoto kidogo hivi. Tutapiga nyinyi. Hata kama iko corona tukipata umekimbia na mtoto. Tutakukimbiza. Mlikuwa mnatorokea Tanzania imefungwa. Sio mtakimbilia wapi? Ada tunamara hizi tu utakwenda. Maana kule pia tuko chonjo. Kwa hivyo kukaa na kujuana na watoto sio kufanya tabia hizi na upuzi hii. Mimi wanaambia wanaume ongea na mwanamke ambaye anaelewa namwambia nini. Pana tu nyanyasa tu mtu aelewe kitu wana nyanyasa tu. Mtu amekuheshima, amekupatia heshima ya juu, wana mwambia vitu ya upuzi. Hapana. Na nyinyi wazee lazima muangalie, iko wazee wengine wako na tabia mbaya hiyo. Wanaharibia wazee jina kabisa. Na wamama ambayo unaenda kutayarisha mtoto, alafu napeana unasema hata kwa hii nyumba wanawake tumejaa. Hiyo pia tukubali. So msifikiri kwamba tunaangalia corona peke yake, hata hivi vingine mnafanya kichini chini hii. Na majifu, mkuwe chonjo wapi majifu? Msichana akipata mimba saa hii chifu kwa area yako, mimi tajua hiyo mimba ni yako. Mpaka ile siku mtoto atazaa tuende tufanye DNA. Lakini kabla hajazaa, wewe ndio utaenda kununua, utapeleka kliniki, wewe ndio utapeleka mpaka azae. Wewe. Maana ulikuwa wapi akipata mimba? Ni serikali. Kwa hivyo kamata hii watu kabla hawajafanya makosa. Tumeelewana? Yes. Tuchunge watoto kabisa. Bora tutakuwa tunapigana vita hapa ya upuzi tu kwa sababu watoto hawajaenda kwa shule. Tusomeshe watoto wakuja kubadilisha nini? Wabadilishe hii dunia hii. Nini hii ya hii? Oh, nini hapana hiyo hapana. Umeelewa bwana? Mimi sifanyi mchezo. Gisi? Gisikia mimba? Bwana yake ni chief. Anaendelea. Paka DNA. Yeah. Sawa sawa. Weka jina.